Wow, guys, see the beautiful. Kuna kapua sana, as you can see. This is actually the place mimi nakujanga na chill hapa rooftop na jipatia hii view, the good view. Alafu na pia juu kuna breeze, I think kuna mtasikia kwa video venye na papara. Kuna view poa huku juu. So I really love this place. Na coming huku hivi na chiki mahao. I'll zoom for you. Ukiangalia huko hivyo kuna Thika Road, kuna magari zinapita huko liko and stuff, kuna personal level zote. The view is so big, by the way. The view is so big. So guys, today has been a very long day. Let me say